Mechi ya mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soka Ligi kwa msimu 2023-24 ambapo leo hii tulikuwa tunashuhudia dabi ya kibabe sana ambapo ikiwa imeweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Kaizer Chiefs FC dhidi ya Orlando Pirates kutokea kwenye uwanja wa FNB Stadium Soka City Johannesburg pale nchini Afrika Kusini ambapo leo hii kuna mechi kubwa sana ambapo ikiwa inaendelea hadi hivi sasa mmoja wapo basi mechi hiyo ambapo hadi hivi sasa kila timu hapo ikiwa haitaki kuonyesha unyonge kwa mwenzake inapambana ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea kati ya Kaizer Chiefs FC dhidi ya Orlando Pirates? Tuseme kwamba kila kitu kipo shwari kabisa na dakika 90 za mchezo huu ndio majibu yote halisi yatakayoweza kupatikana hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi kama ni Kaizer Chiefs ama ni Orlando Pirates itafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi hii ya kibabe sana ambapo hadi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana pigine nyingi lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana lakini pia kama unavyotazama hapo msimamo wa ligi ya pale nchini Afrika Kusini ambapo Kaizer Chiefs wenyeji wa mchezo huu hapo kwenye nafasi ya 7 na huku akicheza mechi 11 akishinda mechi 4 mbele wakidraw mechi 5 wakipoteza alama 14 wakivuna lakini kwa upande wa Orlando Pirates wapo kwenye nafasi ya 10 wakicheza mechi takribani 9 3 wakidraw 3 wakipoteza na 3 wakishinda alama takribani 12 wakifanikiwa kuzivuna na kama atashindile hiyo atakuwa na alama takribani 15 za kikamilifu zaidi na hii ni ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini ambapo ikiwa inafahamika kwa jina la DStv Premiership kwa msimu 2023-24 endelea kunasa kwa barikem kem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Asanteni, waharini, bye.